na mbele za Mungu. Wewe ni mbele za Mungu. Baba mtoto wetu. Leo pasi malala. Angaishwe. Usikukana na Yesu. Yesu muonekane. Sisi hatuna pesa. Sisi hatuna cha kufanya. Mama wa mama. Hao tunapokea. Tunabeba miezi 9. Anaweka. Anachukua, anaweka. Anachukua, anaweka. Kiti ya gavana.
me. Bueno, ya, vamos a ver.